maafisa wetu ambao wameletwa hapa kutusaidia mambo ya usalama, ndugu Egesa, ndugu wetu Kahara, wale maafisa wengine ambao singeweza kuwatambua hapa, our OCPD wa Turkana South, huyu bwana anaitwa OCPD wetu anaitwa nani? Anaitwa bwana Denyo. Bwana Denyo simama. Bwana County Commissioner, wacha kwanza nianze kukuambia sisi tuko na OCPD ambaye anatusaidia kazi. Huyu alipigwa risasi hapa wakati alikuwa anatafuta amani ya watu hapa hivi. Hakuna OCPD amewahi kuja kwa vita. Huyu ndio wa kwanza tumeona Turkana South akiingia kwa vita. Sisi tunamtambua hapa sana. Kwa wale wafanyikazi wa serikali ambao wako hapa wageni, mimi naitwa Lomodo Lokale Samuel, MCA wa kule Lokicher, na pia kiongozi ya walio wachache katika bunge letu, ama kiongozi wa shughuli za mipango ya serikali ya gavana na potika kule katika kaunti ya Turkana. Kwanza tunataka kuambia County Commissioner, karibu hapa Lobokat, na karibu hapa mahali ambapo tunangoja mtoto azaliwe kwa muda wa wiki chache sana, mtoto ambaye anaitwa Aro Sub County. Karibu hapa hivi kabisa. Pili, wacha tusungumze ukweli bwana County Commissioner. Muda mwingi tumekuwa na wafanyikazi wa serikali ambao wanaletwa kwa kaunti ya Turkana. Kuna wakati tulikuwa na weka akongu na nikakwambia tumekuwa na makaunti commissioner wengi, lakini wewe ndio wa kwanza kufika Kakongo. Na leo pia wewe ndio wa kwanza kufika hapa Kainuku. Tumekuwa na maofisa wengine ambao muda mwingi wanafanya kazi kwa ofisi. Tunakushukuru sana na hatuchukulii ikiwa ni jambo rahisi. County commander kupatikana hapa, county commissioner kupatikana hapa, our DCI team, team yote ya serikali kupatikana hapa, ni heshima kwa hao watu. Nataka kusema asante. Endelea kuwa na hiyo moyo na endelea kuja hapa hivi hadi wakati ambapo utatoka, tuwe na historia. Wakati ambapo Ouma alikuwa county commissioner, hiyo ndio wakati wa Turkana na Pokot walipata amani. Tunataka uache hiyo historia kabisa. Mwisho bwana county commissioner, ni mzuri tunazungumza hata bila kuwa na county nini, kuwa na waziri wa usalama. Ni hapa tu Kainuku ndio wanafunzi wa kutoka hapa shule ya Agape wako eti wanasomea kwa shule nyingine jirani. Bwana County Commissioner, mimi nakuomba tukitoka hapa kuanzia Jumatatu hii, kuanzia kesho, hao wanafunzi wa Agape wapewe usalama na warudi kwa shule yao waendelee kusoma. Nataka kuomba kabisa, na najua maafisa wa serikali wako hapa, haitakuwa picha mzuri county kwa waziri akikuja hapa ati tuseme kuna shule ambaye ati wanafunzi hawako. Itakuwa ni aibu kubwa sana kwetu sisi wote, kuanzia kwa security team, kwa uongozi ya Turkana, itakuwa sisi wote tumelegea kwa kufanya kazi. Mtoto ambaye anazaliwa anaitwa Aro, tunataka azaliwe na maadili mazuri, asiwe kama ule mtoto anaitwa Turkana South mahali mimi niko. Wakati nasema asaliwe na maadili mazuri, kwa sababu ofisi ya kukata vitambulisho